Sasa hivi kumbia Kiss Club Extreme Radio, na hii ni kwa kwa mujibu wa Ijumaa, na inapofika kile Ijumaa kwa sababu si Friday, so inakuwa ni Friday vibes, sio? Shout sana pia kwa brother himself, kila kitu ambacho kinafanyika hapa. Kinyamistari. Makondeni, I see you. Yeah. Ah, wananionyesha silaha na waonyesha ujasiri, wanaponionyesha uwezo na waonyesha mahiri. Akiko na kiri na waficha kasiri, huu mchezo upo chini nimekuja kustiri. Midundo naipitia kinyume kama Nelo, hii mitindo nilivyoweka wewe rukia haufiki. Sioni MC wa kudhibiti, ndo maana huu nyama naofanya mbele ya laiki. Wanaojita wakali bila shaka wajanisikia, ili swala lipo wazi alihitaji kufikiria. Ulidhani wajinga wenzako wanaonikimbia, mimi ni moto, njoo mwenye matakwa sufuria. Mtoto jeuri simtui mzigo, kinizingua na kupasua sikutungii wimbo. Sina maneno kakikaragosi cha kingo, na hizi natembea nazo, acha nizo. Yeah. Wana mwenye damu. Yeah. Oh yeah, let's go. Kunja ngumi njua natoa tano, misimamo si mvunji, bora ni vunje usiano. Siku zote na kesha nikifanya kwa makini, kama kulala nitalala sana kaburini. Sijuti kuwa mimi na stamani kuwa wewe, acha sijui ni kwa nini. Maneno matupu ya pendezi, kila mali mimi mkali kuanzia mitaa Mbezi. Unajidanganya unaposema siwezi, wakati hata demu wako anakubali japokuwa sibembelezi. Ukweli ubadiliki kwa matumizi ya mkorogo, ngongo nao ni embe la haina ladha ya dodo. Uwezo kwenye mchezo nafanya mtimize ndoto, mimi ni sumu ya hatari, niweke mbali na watoto. Jana! Say young black rapper, na flow black stanza. Forever ka Wakanda wana nita black panther. Black rhino aka black chatter, na tema neno wumini wana nita black pastor. So ni leo wana niona black bastard, ila janja wana jiwa kuwa mini black master. Moja moja, shout out kwa dark master. Black on black, kila kitu ni black haswa. Na watch up kwa punch my work rappers. Meaning black mithiri ya black mafia. Mbile gigi for now, stack papa. Hata kikiza mitandao, stack sasa. Nipeni dini masela, stack bata. Nataka kukamata mahela, nspack hapa. Oh yeah, yeah. Hola, tumetengeneza pressless yetu sasa hivi mpya kabisa, yeah. Usio kupitia Kiss Club XFM Radio leo, hesabu ya tarehe ni tarehe 12, se ngoja tujanie na mwezi pia. Mwezi ni wa 7 na mwaka ni 2019 kama una taarifa, usio.